Kedhora Kendeke, tuko na imani na wewe. Ukirundi Nairobi, niambia mheshimiwa rais, watu wa Miro wamesema kwamba hawataki ng'ombe, hawataki blanketi. 14 billion ya nchi yetu ya Kenya inakuja katika Miro community, inafai gawa kila kona yote. Nangu arengea na kuja Kawira Mwangaza. Wecha va mpuro nto abori kinya kwa uwi, kinya kwa wakoino. Mwana, aete, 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 Kawira mba, aete. Majina yangu naitwa Julius Muitho. Tunataka hii habari ipikie Gachagua ambaye alisema atakuja kuleta mpatanisho katika kaunti yetu. Hatutakuwa tunapatishwa bwana Gachagua. Tunapatanishwa kila siku. Tunataka maendeleo. Tunataka kama vile Waigoro anafanya pale Kirinyaga. Tunataka kama vile Sisile Mberira anafanya pale Embu. Tunafuata kama vile ule anaitwa Wanga anafanya kule pande ya Western. Tunataka kama vile Susan Kika anafanya pale Nakuru. Lakini hapa kwetu mabia wetu amekuwa drama ngao. Kawira Mwangaza amekuwa drama ngao. Amekuwa wani wa kupiganisha watu. Nataka tu ajue hivi, tuko kwa Sinda. Sisi Meru County haiendi mzuri sababu ya mama governor. Madam governor ni yeye peke yake. Kwa hii Meru County haitaweza kubebwa na madam governor peke yake. Haitawezekana. Ati yeye atubebe peke yake, hakuna mwingine akona uhusiano na yeye. Kwa hivyo ninaomba Madam Governor, kama hata tuunganisha, sisi tuko tayari. Baada ya wiki moja tutakusanya sahihi ambayo iko kwa katiba ili tuweze kumuondoa kwa ofisi, na tuko tayari. Kama hata tuunganisha, baada ya siku hiyo sasa tutaitana mkutano na tuanze kuzukua makaratasi. Naitwa Karemi. Kazi ile anapaswa kuja kutusaidia ni kazi ya kujenga masule, kutusimbia mboao, kujenga barabara, si kazi ya kutuletea matres. Matres ya ita tusaidia ng'ombe moja kuleta katika county ine ama tano, haita tusaidia.